Jamani naomba tutunze fasta, sio kama na wafosi kutokana na muda. Takriban tuna saa 7 na nusu tuko katika uwanja huu. Simu message zinaingia watu wa mezao. Nini? MC nikwambia kitu. Wamekusikia, unaongea sana si ukatazi, unaongea. Mwambie DJ wako apige nyimbo watu watoe zawadi. Tafutie nyimbo moja huko kukaa kwangu kimya kunani kwanza mnanipata maneno sijayazoea heshima yangu nailinda mwaka jana mmeongea watu wamewasikia habari za kwako Mwafula kichoko kirefu kata ya Phoenix nini maana na geuta nyumbani ya kaishi nini ya nasuti Mwafula umepoka toka asubuhi hujakoga. DJ Joni kama hiyo yoni naomba nitafutie nyingine. Tafutie nyingine. Mambo yaende. Kidogo Mike awasalimie awaambie kabisa kwamba yeye ni mtu aina gani. Leo nimekuja kumuona mdogo wangu Zena, kipenzi changu, la hazizi wangu. Nimejikuna nilipojiweza. Ukiona ndio hivyo. Na sijataka kuchongea cha mbao. Maana ningesema Makristo akipulizia sijui nini, tatuzwa jana juu za kupulizia. Sio kweli, tunaanzia kumjira. Hatufanani. Hatufanani kwa shepu wala kwa sura.
subiri kwanza kidogo. MC, nisikilize, inaponekana ishuli ilikuwa ina maneno. Inaponekana ishuli kuna watu walikuwa naizungumzia. Inaponekana ishuli kuna watu wanapenda kuwazungumzia watu. Unamzungumzia mtu, wewe type yako? Unafanana naye? Hapo ulipo tumbongo mkuchomoka kama una kamali na usu.